na mimi si mwenye dhambi, basi unajidanganya. Kwa sababu utakombolewa vipi kama unasema wewe si mwenye dhambi? Utakombolewa vipi? Utasaidiwa vipi kama ujui uko na shida? Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la pili ambalo wewe lazima ukubali, baada ya kukubali wewe ni mwenye dhambi, lazima usikie habari njema. Biblia inasema habari njema ndio pekee yake inaweza ikatukomboa. Sasa wewe ushasikia habari mbaya kuwa wewe ni mwenye dhambi na ukakubali. Sasa jambo la pili ambalo unafaa uwe ujue ni usikie habari njema. Na hii habari njema tumesikia kuwa ni jinsi Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ndio habari njema. Lazima usikie hii habari, na hii habari ndio itakuweka huru. Jambo la tatu baada ya kusikia habari njema, lazima wewe mwenyewe uelewe. Kuna watu wanasikia lakini wasielewe. Kuna mtu anasikia habari njema kweli kabisa lakini haelewi. Biblia inatuambia lazima tuelewe ndio tuweze kukombolewa. Kwa sababu bila kuelewa hii habari njema haiwezi kuingia kwa mioyo yetu, itabaki kwa akili zetu. Sasa wewe usipoelewa ni kwa nini Yesu ilibidi amwage damu yake kwa msalaba, basi huwezi kukombolewa. Na ukijua, kuelewa ni kujua, ilibidi amwage damu yake kwa msalaba kwa sababu sisi wenyewe damu yetu ilikuwa chafu, halibidi atupe maisha yake kwa sababu maisha yetu yalikuwa machafu na yalikuwa yanatuelekeza jehanamu. Na sasa wewe ukishaelewa hivyo, jambo la nne ni kuamini. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako. Uamini kwa kweli mimi singeweza kujikomboa. Uamini kutoka kwa moyo wako. Na bila kuamini utakombolewa vipi? Lazima uamini. Uambie Mungu kweli nishaamini. Na tunaamini kutoka kwa moyo wetu. Atuamini kutoka kwa ubongo wetu. Kwa sababu ubongo wetu utatudanganya. Na jambo la mwisho ni kukiri. Lazima ukiri kwa mdomo wako yale ambayo tayari umeelewa na kuamini. Biblia inatuambia kutoka kwa moyo wetu tunaamini tunapata utukufu au utakatifu, na kutoka kwa mdomo wetu tunakiri tunapata ukombozi. Sasa wewe usipokiri upate ukombozi utapata vipi? Usipoitana useme usaidiwe, utasaidiwa vipi? Kukiri ni kuita Mungu na kumwambia tafadhali nikomboe. Kwa sababu bila kukiri tutakombolewa vipi? Na ndio Biblia inatuambia tunao wakati sasa wa kukiri na kukubali Mungu aweze kutukomboa. Na wewe kama hautakubali, basi itakuwa ole wako, kwa sababu ushasikia habari njema na umeipuuza. Na kuna watu wengine wanasema mimi kabisa nataka kuenda mbinguni, nataka kuwa na Mungu, lakini hapo kwa Yesu nakataa. Kuna watu wanasema lakini Yesu si Mungu. Umewasikia wengi sana haswa huku pwani, kuna watu sana wanasema Yesu si Mungu. Unataka kuniambia Yesu ni Mungu vipi? Mimi naweza vipi nikakombolewa na huyu Yesu, na kama yeye si Mungu mimi sitaki kusikia hiyo habari? Wacha nikuambie leo, Yesu Kristo ni Mungu, ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Wacha nikuelezee ni Mungu vipi. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana moja moja, Biblia inatuambia kuwa hapo mwanzoni kulikuwako na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu. Umesikia hapo? Hapo mwanzoni kulikuwako na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu. Na mstari wa 14 unatuambia, na hilo neno likafanywa kuwa mwili na kaishi nasi, tukakula naye, tukacheka naye, tukamkumbatia, naye akatukumbatia. Sasa huyu neno ni Yesu Kristo. Biblia inatuambia Yesu ni neno la Mungu lililofanywa mwili. Sasa wewe usipoelewa kuwa Yesu ni neno la Mungu lililofanywa mwili, basi utabaki pale ukisema Yesu si Mungu.
Swahili. Biblia tunajua inatuambia kweli ya kuwa Yesu ni Mungu alikuja hapa ili tupate ukombozi. Neno la Mungu lilikuwapo hata kutoka zamani. Hata Musa alipoona mti ukiwaka, mti ukiwa unawaka bila mtu, akakaribia Musa akaona mti unawaka, na pale ule mti ukamwambia vivue viatu vyako mahali unakanyaga ni mahali patakatifu. Huyo alikuwa ni neno la Mungu aliyekuwa ndani ya huyo mti akimwongelesha Musa. Na vile vile huyo neno la Mungu alikuja tena akapata mwili akaongea na sisi, na ndio anaitwa Yesu Kristo. Biblia inatuambia tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Watu hawajui mfano wa Mungu unakaa vipi. Wacha nikuelezee mfano wa Mungu unakaa vipi. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunajua tuko na sehemu tatu sisi kama wanadamu. Tuko na mwili, tuko na roho na tuna nafsi. Sasa hivi vitatu ni mtu mmoja. Hawezi sema mimi na nafsi yangu ni vitu tofauti. Tunajua mimi na nafsi yangu ni kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu wewe na nafsi yako hamwezi tofautishwa. Hawezi ukaja hapo ukasema niliacha nafsi yangu nyumbani, au niliacha roho yangu nyumbani, au mwili uko kule, nafsi uko kule. Hivyo vitatu ni wewe. Na hivyo ndio Mungu alivyo, kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunaye Mungu Baba ambaye ni nafsi, tunaye Mungu Roho ambaye ni Roho Mtakatifu, tunaye Mungu Mwana ambaye ni mwili, neno la Mungu lililofanywa mwili. Unaona? Na hivi vitatu ni mmoja. Na sasa wewe ukisema Yesu si Mungu, basi wewe utakuwa unakosea, kwa sababu utakombolewa vipi bila huyu Yesu ambaye alikuja kwa mwili akakukufia wewe akajimwaga damu yake kwa sababu yako? Utakombolewa vipi? Kuna watu wanasema nikienda mbinguni nitaenda matendo yangu yapimwe kwa mezani, kwa mizani niambiwe haya wewe njoo ama wewe usije. Utajua vipi umetenda matendo mazuri, matendo ya kutosha? Hii itakuwa ni kubahatisha. Itakuwa ni kubahatisha. Lakini kwa Yesu Kristo hakuna kubahatisha. Unakombolewa mara moja. Ukishaamini basi wewe unakuwa kiumbe kipya mara hiyo, na unakuwa mtu tofauti. Sisi tunatuona wengine hapa tulikuwa watu waovu, lakini Mungu akatukomboa. Na sasa hivi tunaweza simama hapa tuweze kuhubiria watu. Na Yesu anatuambia saa hizi yuaitana ya kukomboe. Lakini wewe utaki kukombolewa kwa sababu matendo yako ni maovu na umejikwamisha pale na utaki kusikia ukweli. Lakini ukisikia ukweli, ukweli utakuweka huru. Na leo ndio tumekuletea ukweli, kukwambia Yesu ndio njia, ukweli na uzima. Na mtu yeyote ambaye atamwamini hatakufa bali atakuwa na uzima wa milele. Leo ndio siku ambayo wewe unafaa kufungua roho yako umkubalie Kristo aje ndani yako, na basi utakuwa na uzima wa milele. Hakuna siku nyingine ambayo tumeahidiwa. Leo ndio siku tumeahidiwa tuweze kupindua mienendo yetu, kwa sababu siku za mwisho zimewadia. Watu wengi wajui tuko siku za mwisho. Watu wanasema tutakuwaje siku za mwisho na bado dunia inaendelea. Kumbuka siku za Nuhu ilikuwa kama vile tupo saa hizi. Siku za Nuhu zilikuwa kama vile dunia ilivyo. Watu walikuwa nakula, watu wanakunywa, watu wanaoana na kuolewa. Na watu hawakuwa naona dalili yoyote, kwa sababu walikuwa wamejizoesha tu. Maisha yanasonga vile yanavyosonga. Lakini Nuhu akaambiwa na Mungu hizi nyakati dunia itahukumiwa. Naye akakimbia mbio, akaenda akatengeneza safina na akaweza kuokoa yeye na jamii yake. Na nakwambia Mungu ametoa safina ambayo ni ukombozi wa bure, ambayo ametupatia bila kulipiwa, ili wewe kama utaamini saa hizi utaweza kupata huo ukombozi bila kulipa chochote. Vitu vya Mungu haviuzwi, vitu vya Mungu vyapeanwa bure.
na leo najua kuna watu miaka kadhaa itakuja baadaye ukishakufa na umefika mbinguni au jehanamu utakuwa nakumbuka hii sauti unasema kwa kweli nashukuru Mungu sana wale watu walikuja kanihubiria nikapata kujua ukweli na nikakombolewa sasa hivi ningekuwa pabaya wengine watalia na kusema kwa kweli niliambia ukweli na nikapuuza lakini maisha yangu sasa hivi nalia nauliza Mungu nisamehe lakini pale jehanamu hakuna msamaha sasa hizi ndio unaweza pata msamaha Biblia inasema imeandikwa kufa ni siku moja na baada ya hapo ni hukumu sasa hizi ndio kukombolewa ndugu yangu dada yangu popote ulipo kama umesikia hii habari njema sio ngumu kukombolewa Usidanganywe na watu watasemaje. Unajua shetani anakuambia watu watasemaje. Nikirudi vijijini au mtaani, watu wasikie so and so alikombolewa, watu watasemaje. Hiyo ndio ilikuwa swali ngumu sana nikikombolewa mimi. Nilikuwa nashindwa, nikirudi nyumbani watu watasemaje. Wataona nimegeuka. Sitaki tena zile tabia zangu za kitambo. Watu pale bezo watanikimbia, lakini wacha nikuambie. Sijawahi ona mtu ambaye amekombolewa na akaanza kuregret. Hakuna mtu ambaye ashaikombolewa akasema nakataa sana ninachukia sana siku nilikombolewa. Kila mtu ambaye ameokoka ako ndani ya Kristo anasema nashukuru sana nilikombolewa. I wish ningejua mapema kwa sababu kwa Mungu kuna raha, kwa Mungu kuna kuwa satisfied. Yaani watu wanatafuta vitu lakini hawezi kuwa satisfied na mambo ya dunia. Kama vile gari imeumbiwa kukunywa petroli, sisi tumeumbiwa Mungu. Hata upatie mwili wako pombe, upatie mwili wako raha, upatie mwili wako vitu vyote, pesa, vitu vyote vya hii dunia, hauwezi kutimiza matakwa ya mwili wako. Mwili wako umeumbiwa Kristo, sisi nafsi zetu ni za Mungu. Wacha nikuambie, ukipata Mungu unapata amani. Kuna watu wengi sana hata kulala ni shida, mtu ana kila siku haezi lala, ndoto ni mbaya, vitu ni vibaya.